sisi wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mashariki. Leo hii ni siku kubwa kwetu. Tunapenda kumshukuru Mungu kipekee sana kwamba tumekuwa na ibada ya pekee katika usharika huu wa Handeni, eneo la Msomera, ambapo tumekutana na wenzetu wengi waliohamia kutoka kule Ngorongoro kuja mahali hapa. Kwa utaratibu wa serikali yetu ya Tanzania, wenzetu hawa wamehamishwa kutoka kule Ngorongoro na kufika mahali hapa. Tumejionea mambo makubwa ambayo serikali yetu imeendelea kuyatenda kwa ajili ya wenzetu hawa: bwawa kubwa la maji linalojengwa, miundo mbinu mbalimbali, umeme, barabara na maji. Na kwa kweli wanafurahia maisha katika eneo hili. Na hivyo tumeona sisi kama kanisa tufike mahali hapa kuwapokea rasmi washarika wa KKKT ambao waliokuwa wanaabudu katika dayosisi ya Kaskazini Kati kule Arusha. Na hivyo wamefika mahali hapa na sisi tumekuja kuwapokea rasmi. Na katika kuwapokea huku tunamshukuru Mungu kwamba Baba Askofu Dr. Solomon Masangwa wa KKKT dayosisi ya Kaskazini Kati, ambaye yeye ndiye alikuwa kiongozi wa washarika wale katika eneo lile la Ngorongoro, amefika siku ya leo ili kutukabidhi rasmi. Na hivyo tunapenda kumshukuru pia Baba Askofu kuja na msafara wake, msaidizi wa askofu, katibu mkuu na mchungaji ambaye alikuwa na hudumu katika usharika ule, ambao wamefika hapa ili kutukabidhi rasmi washarika hawa. Imekuwa siku ya furaha sana. Ni matumaini yetu kwamba eneo hili litaendelea kupanuka, utakaoendelea kupanuka sana kwa maana ya kanisa na miundo mbinu mbalimbali ya kuabudia. Mungu wetu aendelee kubariki sana kazi yake inayoendelea kufanyika katika eneo hili. Asanteni sana.